soma katika Genesis 14, 49 kuanzia tisa mpaka kumi na moja utaona ya kwamba huyu jamaa alikuwa mbarikiwa aa, na huyu mtu ambaye tutajifunza naye jina lake ni yuda ukisoma 49 499 kwanzia mstari wa tisa inasema ya kwamba yuda ni mwanasimba kutoka katika mawindo mwanangu umepanda aliinama akajilaza kama simba na kama simba mke ni nani atakayemwamusha fimbo ya enzi haitaondoka katika yuda wala mfanya sheria kati ya miguu yake hata atakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii atafunga punda wake katika mzabibu na mwana punda wake katika mzabibu mzuri amefua nguo zake kwa mfinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe Aha, huyu ni yuda anazungumziwa mambo yake alizungumziwa maneno haya na baba yake alikuwa jamaa mbarikiwa na, biblia, na baba yake anatabiri atakuja kuja kwa yesu kristo kupitia kwa huyu yuda Praise be to the living God. lakini huyu yuda biblia inasema ya kwamba siku moja ukirudi mstari wa thelathini na nane nasema siku moja yuda akatoka kwa ndugu zake akashuka akaenda kwa rafiki yake muadulamu jina lake hila Biblia inasema yuda akaona huku binti wa mtu mkanan akaoa akaoa kwa huyu mkanan jina lake shua bwana yesu asiwe sana yuda yeye mwenyewe alikuwa amebarikiwa lakini akashuka kutoka kwa ndugu zake akaenda adulamu kumtembelea rafiki yake alipoenda pale akakutana na binti mzuri akamwoa bila kuelewa huyu binti ni mkanani an ni nani katika biblia kanan si ni yule kijana wa noa yule ambaye aliona uti wa baba yake akalaaniwa jamaa aliyekuwa amebarikiwa akaoa msichana ambaye ametoka kwa ukoo wenye laana na unajua wanaume huwa wana shida mwanaume akiona kitu kizuri tu na macho akiona kwa macho tu anapendezwa na hata ukiona mwanaume akiangalia binti mzuri kwa macho si shida ako nayo ni macho imevutiwa unaweza kuona wanaume wamekaa mahali was, wadada wazuri wakipita wanawasukuma na macho wanakutana na mwingine pande hiyo wanamsukuma pande ingine kwa macho ni kwa sababu mwanaume amepewa uwezo wa kuona vitu vizuri nao wamama wanapenda tu kuongereshwa maneno mazuri akisikia umemwita jina nzuri na angalia aone limetoka lime kwa moyo mtaenda yeye kwenu Praise be the living god sasa huyu jamaa akamwona binti mzuri na uwa tunawaita hani akaona hani lakini hakuelewa hani asali inatoka kwa nyuki najua watu wanapenda sana kula asali lakini hawaelewi mahali inatoka banahezi wasiwe sana mtu ageda anaitisha hani, lete hani na watu huwa wanaita wadada hani huyu jamaa akaona hani mzuri lakini hakujua hakuelewa alikuwa ametoka kwa kabila kwa jamii ambayo ililaaniwa sasa biblia inasema ya kwamba akapata kijana wa kwanza akamwita r akakakaa akapata kijana wa pili akamuita onan na akapata kijana wa tatu akamwita sheila biblia inasema ya kwamba aa, huyu kijana wa kwanza akamwoa msichana kwa jina tamar mungu akamwangalia unajua ukikuta msinga wa asali ukute mahali asali imewekwa na nyuki ujue kuna mayai ya nyuki na ikikaa kaa itazaa nyuki sasa huyu mama alikuwa mwenye lana na yuda alikuwa ameona binti mzuri akamwoa sasa wacha azae akazaa er. r er, akaoa wakati mungu aliangalia r er, akaona huyu ametoka kwa ukoo uliolaaniwa huyu ni mtu mbaya bibilia inasema mungu akamuua hatapata kizazi kwa sababu kama angepata uzao ungekuwa uzao mbaya na mungu hangependa uzao wa huyu mjamaa mbaya uenee sasa jamaa mzuri watoto wake wameanza kukufa wa pili ndio huyo onan baba yake akamwendea akamwambia sasa juu huyu ndugu yako amemwacha mke na huyu mke hana watoto mchukue uzalie ndugu yako urudishie urudishe jina ya ndugu yako jamaa naye alikuwa mwovu hata yeye alikuwa uzao walaana akawa na chuki akawa na wivu ndani ya moyo wake akasema ya kwamba sitamzalia kwa sababu ni kizaa watoto watakuwa wandugu yangu hawatakuwa wangu biblia inasema walipoonana nna huyu, na huyu tamar yeye alikuwa anamwaga nguvu zake chini ili asimzalie mtoto naye jehova akakasirishwa na hilo jambo akamuua mwanaisi wasiwe sana sasa yuda akaona ya kwamba nikana kwamba huyu tamar ndiye ako na shida kwa sababu akikaa na watoto wake wanakufa akamwambia rudi kwenu kwa sababu sheira alikuwa mdogo mwambia rudi kwenu wende ukakae kwenu mpaka sheila awe mkubwa akiwa mkubwa nitakupatia biblia inasema baadaye huyu mke wa yuda akafa alipokufa uh, cheila akawa mkubwa naye tamar akiwa kwao akaona nikama, nikana kwamba baba mkwe alimdanganya siku moja akasikia kwamba ba, baba mkwe an, wameandamana Anaenda, anaenda timina kunyoa kondoo zake bwana Yesu asifiwe sana sasa akajua sasa ndio wakati wa kukamata baba mkwe na kwa sababu baba mkwe alikuwa na wanamke wanaume hawana nguvu sana ni kujitia wanajitiaa nguvu mwanaume na wanamke anatafuta mwingine mara moja lakini unaweza kuta mama amefiwa na bwana na bado anaendelea kuishi mdurumedageikaratalnamtumia eh? natukira k like jehova uiletiwega sio vizuri u jamaa kae peke yake msa atafutiwe msaidizi wanaume ni kujitia tunajitia nguvu we are weak tunahitaji msaada wa ma sasa jamaa akachukua safari mzee na mkogojo wake kuelekea timi na kunyoa kumbe huyu dada alisikia ya kwamba baba mkwe anaenda timin na kunyoa kondoo biblia inasema ya kwamba yuda alipoanzaana akavua mavazi ya ya window akavaa mavazi ya kikahaba akaenda akakaa chini kando ya barabara naye baba mkwe ujue amefii wanamke na anahitaji msaada akaenda akakuta kahaba kwa barabara akamuuliza kahaba je waweza kunisaidia akamwambia ndio naweza kukusaidia lakini nikikusaidia utanipatia nini akamwambia nitakuletea mwana kodoo akamwambia ili nijue ya kwamba ni hakika utaniletea utaniachia kitu ili ukileta kodoo ni kuregeshee muliza unataka nini alikuwa na na muhuri wa jina lake akampatia mwambia chukua hii akamwambia na huu mkogojo wako nipatie Praise be to the living god yuda mtu aliyebarikiwa akaingia kwa dhambi akaanza uh, msingi wa usherati biblia inasema ya kwamba alipoonana na huyo mke akapata mimba na akarudi kwao aliporudi baada ya siku nyingi ikasemekana tamar amepata mimba mtu wa kwanza kusema atolewe apigwe na mawe alikuwa yuda asema atolewe apigwe na mawe akatolewa akasema kabla ya kunipiga na mawe nataka muniambie hii chapeo ni ya nani mwenye chapeo hii ndiye mwenye hii mimba na mwenye hii fimbo ndiye mwe... hey, baba mkwe kuona akasema huyu binti ni mwaminifu kuniliko asipigwe na ma. Biblia inasema akazaa wana wawili sasa huyu yuda wapendwa ndiye babu wa daudi tazama daudi daudi alikuwa na wake watatu alikuwa na wawili alipewa mke wa kwanza na, na sauli mfalme akaenda akona, akaona mwingine mama aliyekuwa mama mzuri mama mpeanaji mume alipokufa akachukua wacha hivyo akiwa amekaa kwa palace wengine wakiwa kwenye vita akaangalia akaona mke hey, mke wa mwengine bwana mke wa soja yake akaona akasema aletewe akachukua nadiposa anasema katika kitabu cha, cha Psalms 51 anasema ya kwamba uh, mungu unisamehe unirehemu uni rehemu kwa sababu dhambi zinakaa kwa macho yangu dhambi zangu nazielewa nazielewa kwa nini kwa sababu mama yangu aliponizaa alipopata tumbo mimba yangu aliipata wa usinzi anamwambia mungu mungu hata kama nimetenda dhambi si kupenda kwangu ni misingi yangu mahali kwenye ukoo ambao nimezariwa ni, ni ukoo wa usherati <laughs> wacha, wacha daudi bwana daudi naye akamzaa suleiman angalia foundation misingi na ikiwa misingi ilishughulikia daudi kumbuka tukiongea jana na daudi alikuwa na moyo ulikuwa kama wa mungu je sisi ikiwa tuko na misingi mibaya si tatushughulikia god. god unaweza ona msichana mzuri wa kwaya anaimba mbingu inashuka unashangaa bwana baada ya siku chache unamkosa ameolewa amechukuliwa na makanga unashindwa gai ono oh uneguarainaga msichana <laughs> wangu <wapili. laughs> wa pili alikuwa mwimbaji bwana yeye yeah, yeah. kanisani alikuwa naimba bwana alikuwa naimba mpaka roho anashuka s akia abata mmba agathininä gå nduagona mma akatoroka akaenda w u räa ariemika mmba kau ricamångu nainimekuomba ngai na nä nimekuomba gai hoete na nä guo mwathani ngai wa igå rå ndanarera twana tå ingä twene gakagakwa nä ikakumbuka hata mimi närio oahithiå sikuwa si nimeokoka wakati nilikuwa naoa lakini nilioa kwa urahisi tu hey, nimeoa hapa embassy ng'ambo ile nilienda nikatembea nikaona msichana mzuri na siku ya kumwaa nilimdanganya nili tu nikamwambia ukuje 24th December uone kwetu na usibebe nguo mingi ubebe mbili ili usi sababu December uta Kua kwetu alipokuja nikamchinjia kondoo sasa kondoo haiwezi kuisha na siku mbili akakula akaoleka akurudi kwao aa alishangaa hapa nimechinjiwa siarudi kwetu so i vile nilioa mke wangu nikajua ah, ilipanda mbegu mbaya wengine nitaombea Praise be to the living God bwana yesu wasifiwe zinatushughulikia na biblia inasema ya kwamba yesu akanena na wayahudi waliomwamini akawaambia mkikaa ndani yangu na neno langu likaye ndani yenu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli akawaambia na mtajua kweli na ukweli utawakomboa shetani hawezi kukukataza kuamini apana hawezi lakini kukombolewa atakuzuia kwaza unaona watu watu ni wazuri kanisani wazee ni wazuri kanisani lakini wakienda kule manyumbani unasikia wametoa kondoo za rika sijui za rika za kiamakiamaa nasikia wazee wanaimba wao ndio viongozi lakini wakifika nyumbani zile kavara za kitamaduni ndio wanafanya ni kwa sababu shetani hawezi kukuzuia uamini lakini ukombolewa uwe huru

bwana Yesu asifiwe sana so wapendwa ni vyema uangalie biblia inasema katika kitabu cha isaya 51 Angalia, wale wanaomwamini mungu wale wanaotafuta utakatifu angalieni nyuma lukba si uangalie mahali ulikuwa wakati haukuwa umeokoka uangalie mizizi yako mahali umechimbwa wale uliotolewa ili ujue ya kwamba utashughulikia nini katika maisha haya ili utokee ukiwa mtakatifu praise praise be be the living god sasa acha tuombe the living god wapendwa tazama nyuma look back ujue umetolewa kwa gani? ukijua kwale ambayo umetolewa utaishughulikia kwa sababu wokofu instant. wokofu mtu anaamini na anaokoka lakini kukombolewa is a bwana yesu asifiwe bwana wabariki sana wa kunisikiliza hebu natuombe baba tunakushukuru kwa sababu wewe ni mungu mwema umetuonyesha bwana mtu ambaye alikuwa amebarikiwa lakini akachimba uh, msingi ulio muovu mfalume tunaomba utusaidie tusije tukachimba misingi miovu ifuate watoto wetu saidia mawazo yetu saidia maisha yetu ya kikristo bwana tunaomba utushikilie roho mtakatifu tusaidie na utuhekimishe na mfalme tutatokea tukiwa washindi kwa jina la yesu tunaomba na kuamini amen